kunaita polisi kitu kidogo hivi mzee. Serious serious consideration ngare wacha. Wacha. Ngare. Mimi upenda environment sana. Hata nataka kuwa vegetarian. Vipi Joro? Axel ni aje? Nzuri sana ndugu yangu. Uliamia wapi? Na kwani squeeze uko na taxi? Fanya aje? Si wacha nimalize shughuli alafu tutaongea eh. Kwani uko naishi huko? Kaa hiyo. Kumbe kazi ya taxi ina pesa. Joro, hii ni ile gari yako? Kimezeeka. Funguo hii ni chipi nataka kutoka. Joro wa Uber.